Mwanchu muregira tuguska bosio totigarita sengane yoyo kuborigo kwa bagusi gocha amo nigo oyorigetie kirogo kyobu MCA ase wodi ya Nyatiko Mheshimiwa Dan Ngoto niganyara ko banerega kubwato ko boseme guchia sabana inchi bechi nseme cho kone kya buna Ngoto arabare eriogi erimo erio kone kya buna guchibosio bachikonyara ko baba kwebeka senjirengia yokonyora neba na magendro gukwa na somo igo yomo one kiwa sense mu ya Nyabunge wodi yo ya Nyatiko Ngoto nigate biro kubwatrana kwa barayi bari bachodre nabo igo abana inchi na kikira cheko ne kya magendro asa matuko alebosio no konyoro bugima wa nende yaye tuacha kurero mongina sabina tiatokuana nimbi ya muri mwezi iga tuachire gochereke miaka omongina sabina ikire miaka 110 iga ntori vero usebona naki miaka omongina ya chire tiatwensi tuoboringa ntoike miaka. Nataka kusema ya kwamba sasa kura inakuja mwaka 2007 na mimi sina budi kusema tuungane na kufanya kazi na wale viongozi ambao walichaguliwa, na zaidi tumesaidia wenzetu. Tuko na mheshimiwa wetu ambaye anapata kiti cha urais ambaye ni Bwana Matiang'i. Matiang'i ni mwana wetu. Mahali mnaenda tafadhali wasiwami mtu mtusaidie, tuungane ili na sisi tuchague mwenzetu kama rais wa Kenya, kwa sababu we are also blessed for power kama wakisi. Ile mkeni ngutwana na ngurgaru Nyasaye na tuwajite tugatukore amawendo tugana mwana kwa lengo ya tuwe confirm fada ninyi wetu bali sijajagira turi wagachika nihiria turakore bintu ntuna korota kwa 2007 na bora bungo itore ono waliturugika ndio mna njoro sababu ni kuri nini mbone kuja kubwati ya msio bintu ngora asabe tigire ni na nchi mbwati ro mwana abuna kwa kwenda. In Acts chapter 1:8, before arudi kwake Mungu Baba